nimuombe msamaha wewe kijana. Ndio. Kwanza nilikuwa nimechoka, kwa kuna giza. Mimi nilisimama kumjibu pale, lakini alikuwa yeye peke yake aliniomba kuongea. Ghafla nikawa nimeona microphone zingine nyingi. Kwa hiyo ndio nikauliza. Kwa hiyo kiukweli, first of all, I apologize to him kama nimemkwaza. Naelewa, lakini kila kazi zina changamoto yake. Kwa hiyo kitu kinachofanya mtu tuwe hivyo, nakuwa niko careful, kwa sababu kuna media zingine ndogo ndogo hizi unaongea kitu vizuri, alafu kinakuja caption inakuwa ni kitu kingine. Yani maelezo majibu uliyoongea yanakuwa yani yanapotosheka, unajikuta. Kwa hiyo mimi nakuwa very very careful naongea na nani, umenielewa? Sio kwamba nadharau, lakini nafikiri wale wanaokoseaga ndo wanakwaza ambao wako right. Na ndio maana nimemwomba huyo msamaha. Mbona mimi niko kwenye media, sina shida na watu wa media hata siku moja. Shida ni hiyo kwamba sasa hivi kumekuwepo wimbi la watu wanakuja wanakuhoji, alafu unajibu vizuri, lakini wanakata vipande ambavyo vinaweza vikatengeneza hata taharuki kwa watu wengine. Na then baadaye ukija kusikiliza unagundua kwamba kumbe hakusemaga hivi. Sasa kwa nini kunyosha maelezo? Hofu mimi naweza nikaongea kitu kirefu kizuri, ukachukua ka caption kadogo ndio ukatengenezea ile title pale inatisha. Kwa nini msiweke sawa? Kwa hiyo mimi kusema hivyo uchora sijui nini ni kwa sababu nimeshakwazika na maelezo ambayo yanakuwa misquoted. Nasema hivi inakwenda hivi.